Karibu sana kwenye YouTube channel yetu ya Uuzaji. Leo tutajifunza jinsi ya kufungua group la Facebook. Group unaweza kufungua kwa ajili ya kuposti bidhaa zako mbalimbali. Moja kwa moja unagusa hii sehemu hapa. Baada ya hapo unaingia kwenye neno limeandikwa group. Unagusa group. Baada ya hapo unabonyeza kimshale hapa kama kijumlisha. Basi utabonyeza hapa. Baada ya hapo utabonyeza neno create group. Utagusa create group. Baada ya hapo utaandika jina la group lako. Mfano mimi nataka ili group liitwe Sawa Boss. Hilo ndio jina la group ambalo unataka liitwe hivyo. Baada hapo utabadilisha privacy policy. Hii privacy ukigusa hapa zipo aina mbili, kuna public au private. Public, group lako litakuwa moja kwa moja ni la wazi, kila mtu ataweza kujoin, lakini private itakuwa limejifunga. Moja kwa moja unabonyeza public. Baada hapo unabonyeza tena hapa kutoa. Baada hapo unabonyeza create a group. Moja kwa moja group lako litakuwa linajitengeneza kama hivyo, na utaona hapa tayari. Utabonyeza neno next. Baada hapo utaachana na hapo, utabonyeza continue later. Baada hapo utaconfirm. Baada hapo utakuwa umefungua group tayari linaitwa Sawa Boss. Baada hapo video nyingi tayari nishaziweka za jinsi ya kulitengeneza liwe vizuri na lipendeze. Karibu sana, usisahau kusubscribe hapo chini. Karibu sana.